Swala la maji kwetu lilikuwa changamoto kubwa sana kwa muda mrefu. Ilifikia hatua hata mji ulikuwa unashindwa kukua kwa kasi, kwa kuwa kila mwananchi alikuwa anakimbia kwa changamoto hiyo ya maji. Uwepo wa mradi huu sasa ambao unaendeshwa na nyinyi DAWASA kwenye kijiji chetu umekuja kuwanufaisha wananchi wa kitongoji hichi kijiji, lakini na kata ya Mipeko kiujumla. Huduma zenu zimekuja kukomboa wananchi wa hapa na imekuja kuwatua kina mama ndoo kichwani. Tunashukuru sana. Sisi watu Mwanambaa tuko wasilika wakubwa sana wa maji huko nyuma. Baada ya kuona tumepeletewa mradi wa kwanza, sisi tumeamasika sana. Huduma iko vizuri kwa kweli. Maji tunapata kwa wakati, pamoja tuna shift ya zamu kwamba siku huku siku huku, lakini maji tunayapata. Sio Mwanambaa, kwa kata yetu mzima Mipeko sisi sasa tuko na maji hatuna tatizo nalo. Nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru nyinyi DAWASA na wafanyakazi wote wa DAWASA. Maana tukiwaita wanakuja kwa wakati. Sina mengi ya kuambia, lakini kwa kweli wanajitoa DAWASA. Nashukuru sana DAWASA. Nashukuru hali ya kijiji hiki, sasa hivi maji yanatoka. Pauti na mwanzo maji alikuwa shida, sasa hivi yanatoka. Tunashukuru Mungu, tunashukuru DAWASA kwa kufika hapa kijijini kwetu. Tunashukuru DAWASA. Kweli katika kijiji chetu hiki cha Mwanambaa tulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Wengi tulikuwa tunatumia maji ya mabondeni, na sasa hivi huduma ya maji tunaipata kwa urahisi zaidi. Tunasema kwamba changamoto hizi kwa sasa hivi kwa eneo letu hili la Mwanambaa hakuna tatizo la maji.